Asante Sudi, ni kwamba sasa hivi katika nchi yetu zoezi la chanjo linaendelea na serikali yetu inasisitiza sana watu kuchukua tahadhari zote zinazoendana na ugonjwa wa corona. Na katika tahadhari hizo, moja wapo kwa mtu kuona sawa au kuacha ni kuchanja. Hilo lina hiari kubwa, lakini yako makundi ambayo makundi hayo yenyewe hayana hiari. Kwa mfano, watumishi wa huduma za afya, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mapande wetu na makundi mengine ya namna hiyo. Na sisi bungeni, kwa kweli kundi la wabunge na hata watumishi wa bunge kama muhimili, tunadhani kwamba ni kundi mojawapo la watu muhimu sana katika kupewa kipaumbele cha chanjo. Kwa sisi kama taasisi tayari pale Dodoma tumeshaweka mabanda na tunao wahudumu wa afya wanaotoa huduma ya chanjo. Hivi sasa tunavyoongea na wataendelea kwa muda wa wiki mbili tatu mfululizo. Kwa wabunge wote watakaofika pale ambao wana hiari kufanya jambo hilo watafanya. Sasa bunge tutaanza tarehe 31 mwezi huu. Tutakapofika tarehe 31 mwezi huu ndo tutatoa sera halisi kwamba inakuaje kuhusu wabunge wengineo tunafanyaje. Kwa hiyo wakati huo mtusubiri kidogo. Hamjaamua, lakini kauli yako inaelekeza kwamba hakuna nafasi ya mtu mwingine kumwambukiza mwingine katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnataka kuweka ulazima wa kuchanja? Unajua chanjo hii sio kwamba ni proof ya 100%. Lakini kuna baadhi inakwenda mpaka 80% inazuia, 70%. Sasa kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo tungeshauri sana tuitikie wito wa serikali na wa dunia, maana huko Ujerumani watu kote mmeshachanja nyinyi. Kwa hiyo tunahimiza kwa kweli, ningependa kuhimiza kwa wabunge kama viongozi kuonyesha mfano. Lakini maamuzi ya kwamba mbunge atahudhuria kikao au hatahudhuria tutayafanya ndani ya vikao vya kamati zetu mbalimbali ndani ya bunge, baada ya kupima kuona kama kuna busara gani katika kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi bado ni mapema kusema mwongozo wetu utakuwa ni upi katika hilo. Lakini kama nafasi yenu katika ubunge, ngazi ya ubunge, zipo kauli za wazi kabisa miongoni mwenu zinaonyesha kupingana na mpango huo wa chanjo. Mmekwisha anza jitihada za kuwekana sawa, kuonyesha kama labda mna msimamo fulani fulani kwa pamoja? Ndio maana nasema kuna vikao vyetu ambavyo ni muhimu tukae na tutakaa itakapokaribia hiyo tarehe 30-31. Kwa sababu ni kweli ni hiari kwa mtu, lakini si hiari kupiga debe namna hiyo, si sawa. Kihiari wewe mwenyewe peke yako kahiari vema, serikali haitakuja kufunge kamba iende kupiga chanjo. Lakini unapoanza kupiga debe hadharani na wewe ni kiongozi, tunaona kidogo makusudio yako yanavuka kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu bado hatujakaa na kuzungumzia jambo hilo, hebu tusiharakishe kidogo. Bado wiki mbili tu tutakuwa tumeshafika mahali ambapo nadhani tutaelewana Kiswahili. Kwa ujumla, unatathmini vipi mwamko katika mapokeo ya chanjo kwa Tanzania? Wewe ni kiongozi wa muhimili wa bunge Tanzania, muhimili muhimu. Mwamko si mbaya, kwa sababu hii ya kwanza inalenga zaidi makundi maalum. Yote hivi tulipata kama chanjo 1,000,000 kwa takwimu za serikali, na zililenga makundi hayo niliyokuambia, lakini pamoja na watu wa miaka 50 hivi kwenda mbele, yani watu wazima. Sijafuatilia kuona ni kiasi gani zimeshafanya kazi, yani kwa maana kama wameshachanja, lakini naamini katika muda si mrefu zitakwisha. Tunatarajia awamu inayofuata sasa ya ile chanjo ya wote. Hata pale ndo tutaona mwitikio ukoje, lakini kwa ujumla ni kwamba ni vizuri Tanzania tukaenda na dunia inavyoenda. Hatuwezi kuwa kisiwa. Kwa hizi chanjo za mwanzo inaonekana ni watu wameshiriki kwa kiwango kidogo. Nchi ina watu karibu milioni 60. Sio kiwango kidogo, kwa kiwango kikubwa. Sina takwimu tu, lakini ni kwa kiwango kimepokelewa very positively. Takwimu zinaonyesha si watu zaidi ya 200,000 ambao mpaka wakati huu wamechanja. Dozi zile zilizoletwa kwa msaada kutoka Marekani zinatajwa kutozidi 1,000,000. Huoni tatizo hapa, Spika? Hapana, bado mapema sana, bado mapema sana. Alafu bado hatujaelimisha ya kutosha, lakini kuhakikishie vijijini na mijini, viwango vya mazishi hivi sasa vimeongezeka popote pale.
ndio watakwambia kwamba hali ya kuzikazika imeongezeka kuliko kawaida. Naamini kabisa wengi watazidi kuisikia kadri siku zinavyoenda. Mnadhani hii inatokana na nini? Viwango vimeongezeka. Najua Tanzania ipo katika wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya corona. Zipo sababu nyingine za kiufundi? Nyinyi ndio mpo hapo? Hapana, ni swala la elimu tu, wala hakuna sababu nyingine. Swala la elimu tu. Lakini serikali tunaamini itaenda vizuri. Lakini serikali iliyopita ilifanya mambo kinyume nikisema hivyo na wakati huu. Hata wakati bwana. Spika, hata kutaja jina la corona ilikuwa kama jinai wakati ule. Wewe ni mkuu wa muhimili ulikuwepo wakati ule. Tatizo lilikuwa ni nini? Shehe, kila zama na kitabu chake. Eh. Alafu pia ugonjwa ulikuwa ndo bado mpya. Ilikuwa ni ugonjwa ndo kwanza umeingia. Unakumbuka South Africa miaka ile ukimwi ulipoingia akina President Mbeki approach yake ilikuwa tofauti kabisa. Hawakuwa wanaamini kama ni ukimwi wala nini. Kwa hiyo hata corona ilipoingia lazima ilete mgawanyiko wa fikra za watu kuona nini ni nini, lakini muda kadri unavyokwenda dunia tunazidi kuelewa ni kitu gani kiko mbele yetu na ni jambo ambalo ni hatari. Lazima tuende na dunia. Wakosoaji wenu wanasema labda serikali na mihimili mingine kwa wakati huo mlikuwa mkipotosha umma na sasa mmebadilika kwa ujumla wenu, amuoni kuna nafasi sasa kuambia wananchi kwamba jamani kule tulikokuwako kulikuwa siko, huku ndio sahihi na mkwatubu kabisa kwamba mlikuwa mmefanya makosa. Na kwa nyongeza tu spika, idadi kubwa ya watu ikitajwa kuwa katika mtanziko kwamba baadhi ya wachache wanaamini kwamba corona ipo na wengine wanaona kama iligonjwa halipo, gonjwa bandia kama walivyokuwa wakiaminishwa huko nyuma. Huo ni ushauri tu uchukue, lakini ni kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa mgeni kabisa duniani kote, wala sio Tanzania peke yake. Mm. Na kumbuka ile corona ya kwanza ni tofauti na hii ya tatu. Na ukiangalia hata namna ambavyo tulipigwa na ile corona ya kwanza sisi Tanzania haikuwa kihivyo. Kwa hiyo kwa sahihi kwa namna moja au nyingine kwa awamu ya tano kuchukua maamuzi waliochukua. Mheshimiwa Spika, sasa hivi wimbi lilipokwenda duniani na hali ilivyo na wimbi hili la tatu, iko haja kutuka na kubadilisha sera. Mheshimiwa Spika, kulikuwa anatuongoza kwenye direction ambayo kwa kweli ndio inahitajika hivi sasa. Mheshimiwa Spika, ilikuwa sio kihivyo kwa takwimu zipi? Manake hata takwimu tangu za Mei mwaka uliopita hazikuwa tena, mlikuwa mnajipima kwa viwango vipi? Hata hali halisi tu ukiwa ndani ya nchi tunaona. Mm. Haikuwa kihivyo. Lakini sasa hivi tatizo lipo. Serikali yenyewe inakiri, hata wananchi wenyewe tunakiri, viongozi tunakiri kwamba tatizo lipo. Sawa. Na tuhitimishe mahojiano haya ya kinaga ubaga kwa rai yako spika. Ninawaambia Watanzania wenzangu kwamba tuzingatie tahadhari tunazozipewa na serikali za kuweka umbali, za kunawa mara kwa mara na nyingine zote, kwenye mabasi kuvaa barakoa na kadhalika, zote tunazoambiwa. Pale ambapo huduma ya kuchanja ipo, basi nawahimiza Watanzania